This agreement belongs to all of the Sudan, to its neighbors, to Africa, to the Arab world, and indeed to the rest this of the world. Is dedicated to that is why you see this years, big leader of the SPLA, today, SPLM, because NDA, this belongs to all of Lieutenant them. General Dr. John Garang, a.k.a. Dr. J, and all of them that still fight till this day. John Garang. Eburudia. John Garang. Anaitwa. John Garang. SPLA, SPLM, NDA. John Garang. Yeah. John Garang. Sematena. John Garang. 21 gun salute, aim, shoot, respect Dr. J. Imagine kitu ya kushangaza. Tumetoa ngoma ya siasa. Gazeti bado haijakupasha. Uwezi fundishwa hii kwenye darasa. Hisi kitu nilifundishwa na masa. Ini mambo ambayo imeniwasha. Lazima nikaongee sita nyamaza. Lazima wasikie maoni yetu sasa. Ati rais aliingia kwenye ndege na pilot akuangalia mafuta mbele. Mimi naona ni uongo tunadanganywa. Sio kitu mpya, sio mara ya kwanza. Wale waliotenda wamenyamaza. Usiamini gazeti sana. Hawezi kuambia habari yote bana. Yote ni kuhusu mafuta bana. John Garang. Hebu rudia. John Garang. Anaitwa John Garang. SPLA, SPLM, NDA. John Garang. Yeah. John Garang. Sema tena. John Garang. 21 gun salute, aim, shoot, respect Dr. J. CIA wako na habari classified. Ukiwaita mahakamani hawawezi testify. No. Serikali ya US hawakucheki kwa satellite. Na watoto wa Sudan bado hawana marights. Itabidi watu wao wajitahidi mpaka kwao iwe simiti kama hii Nairobi City. Hey, ukiwa na amani bwana kutakuwa kufiti. Kwanza bei yetu ya mafuta itashuka chini. Ikifanyika hivyo mtakumbuka mimi. Niliwaambia mapema na imekuja speed. Itabidi tena watu wakajue hivi. Kuna vitu hufanyika kama vile movie. Na vile mambo inafunikwa imeniudhi. Kwa hivyo wacha nikaseme mambo maksudi. Ama mali yetu itagawiwa vizuri. John Garang alipigania jamhuri. John Garang. Hebu rudia. John Garang. Anaitwa John Garang. SPLA, SPLM, NDA. John Garang. Yeah. John Garang. Sema tena. John Garang. 21 gun salute, aim, shoot, respect Dr. J. Kuna mafuta Sudan Kusini. Hawajaanza kuchimba chini. Usione si wajinga nyinyi. Kuna mali zaidi ya bilioni 200. Kuna watu greedy wanatafuta vile watapata dili ya mafuta. Lakini Dr. Garang angekuwa hapo, kwanza mambo yao ingewekwa kando. Watu kweli wanacheza karata. Kama umenielewa basi umenipata. Ha. Bambu haogopi kusema. Kama ujasikia basi naweza rudia tena. Yo. John Garang. Hebu rudia. John Garang. Anaitwa John Garang. SPLA, SPLM, NDA. John Garang. Yeah. John Garang. Sema tena. John Garang. 21 gun salute, aim, shoot, respect Dr. J. John Garang. Hebu rudia. John Garang. Anaitwa John Garang. SPLA, SPLM, NDA. John Garang. Yeah. John Garang. Who fight until this day?